sauti imeita kutokea mbali, sauti ya yule tai akiita jamii yake. Kulikuweko huko kifaranga wake akiwa ndani ya kundi la kuku wa madhe. Olile ya lorine na Bwana sasa tumeza kwamba tumeza pelekea kiumbe wakati wa mwisho. Olile ya lorine na Bwana sasa tumeza kwamba kamwe akujua alichokula alichofanya yule mama kuku. Kwa mana mwana tai asili yake ikula nyama ya mga uo ujumbe wa olile ya lorine na Bwana sasa mesharifti kwamba nitawapelekea ile lile lorine na Bwana kwamba nitawapelekea mjumbe wakati wa mwisho. Huyo mwana tai alipoisikia sauti ya mama tai akiita angani, akaijua hiyo naye akaruka kutoka ndani ya kundi la kuku madhe. Olile sasa kwamba ile lile sasa kwamba mjumbe wakati wa mwisho. Sisi kama tai wakati wa jioni mesikia sauti ya mjumbe wa saba akipiga baragumu, tokeni wana tai sisi kuku ninyini tai, tokeni dhehebu yelile sasa kwamba olile sasa yani kwamba Bwana, asante Bwana Yesu kwa uteuzi wako, umetufanya bibi harusi wakati wa jioni. Na sasa tuko huru na kanuni za imani, tafurahia tukila mana uweponi mwa elime sasa kwamba lile dada sasa ndugu kwamba lile lile sasa kwamba Bwana mjumbe wakati wa mwisho.
Amen. Hallelujah. Tumshangirieni Bwana. Tumshangirieni Bwana. Amen. Amen.